Nabii, majibu Ayubu anayapata ya kurudishiwa vyote vilivyopotea. Jamani, haleluya! Anarudishiwa vyote vilivyofanyaje? Vilivyopotea. Hebu nisomee hiyo Ayubu 42. Hapo nazungumzia ya kujibiwa haraka mahitaji maombi yako. Ni mtu aliyekaa ndani, hiyo ni faida. Ayubu 42. Nisomee hapo haraka msomaji wangu. Nataka tuangalie. Anzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema nini? Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Ayubu anawaambia wajua waweza kufanya mambo yote. Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hayawezi kuzuilika, ndio. Ni nani huyu afichaye ushauri bila maarifa? Ndio. Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu. Mambo ya ajabu na ya kunishinda mimi nisiyojua. Ndio. Sikiliza, na kusihi nami nitanena. Ndio. Nitakuuliza neno nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Ndio. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Nenda mstari wa 10 sasa, twende kwenye utekelezaji. Baada ya maelezo haya, Ayubu amepitia changamoto. Kila mmoja anafahamu historia ya Ayubu. Nazungumzia faida ya kukaa ndani ya Kristo. Maombi yake yanajibiwa haraka. Ayubu alikuwa ni mmoja wapo, tunamsoma. Wako wengi waliojibiwa na Yesu. Walipokaa ndani yake, Yesu akatenda maajabu. Sio kwamba utapitia magumu, lakini kunakuwa na uwepesi wa kujibiwa haja ulionayo. Ayubu ni mmoja wapo, tunamchukua huyu kwa watu waliofanya hayo na Mungu akatenda. Mstari wa 10 nasemaje? Mstari wa 10 maandiko yanasema, kisha Bwana akamrejeshea Ayubu mali yake hapo alipoombea marafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara 2 kuliko hayo. Sikiliza, Bwana anampa mara 2 kuliko yeye aliyokuwa nayo. Anarejesha japo alipitia changamoto. Yaani Ayubu mwanadamu aliyepitia changamoto kama za Ayubu. Wote tunapitia majaribu, ila Ayubu alifikia Ayubu. Yaani unajua tukizungumza hizi habari za Ayubu unaweza kufika mahadisi. Alikuwa na mifugo, alikuwa na nyumba, alikuwa na watoto, alafu wote kwa mpigo wote wakafanyaje? Wote wakafanya jamani? Wakateketea wote. Akabaki alivyo yeye na mke wake. Akabaki yeye alivyo na mke wake tu. Alipobaki hivyo, tayari shetani bado anaenda kumtafuta. Mwili wake nao kashambuliwa. Akawa na vipele. Hayupo mtu aliyefikia majaribu ya Ayubu. Hayupo. Tunapitia majaribu madogo. Salia jikoni. Sisi wanaume ndio kabisa. Bwana kama kina mama wanaweza kujitahidi kidogo. Ila baba asubuhi, yani ndani ya siku 3 tu, atakuwa anasema hivi, nimeshakula, muandalieni mgonjwa. Ya kukaa ndani ya Kristo, majibu yake yalijibiwa, akarudishiwa mara 2. Jamani, haleluya. Wakala chakula naye, ikawaje? Endelea. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakampa pole na kumliwaza. Sikia sasa, unakuja kumpetipeti. Baada ya Mungu kurejesha, anambia pole baba, pole. Na ndivyo ilivyo. Wewe Kristo uliyekaa kwa msomaji wangu, Mungu akubariki. Katika mazingira ya kawaida, kuna faida ya kukaa ndani ya Kristo. Unaweza ukaonekana si lolote, unaweza ukaonekana si chochote kwa mpito unayopitia. Mng'ang'ania Yesu. Wale waliokusema vibaya, kesho watakuja na maneno ya mabadiliko. Watasema umeshinda mtoto wetu. Watakupigia vigelegele kwa sababu kuna faida ya kukaa ndani ya Kristo. Cha msingi mng'ang'ania Yesu. Hata kama unapitia mateso magumu, hata kama unaona njia ya kupita haipo, tembea na Yesu. Huyo Yesu atajibu mahitaji ulionayo. Hiyo ndio faida ya kukaa ndani ya Kristo. Unajua kuna wengine wanapoteza matumaini. Wanafikiria kwamba Yesu asikii maombi yao. Na hata mwingine yuko hapa leo, amekuja ameshakata matumaini. Ameona hata ada ya kulipia watoto hana, na watu wa kumtia pongezi hakuna. Maana unapokuwa kwenye changamoto na shida, wako wachache wenye kukuliwaza. Walio wengine ambao hawana Mungu wataingia kuanza kukupiga kwa shida ulionayo. Watasema ni uvivu wako, watasema ni uzembe wako, wanaweza kusema vitu vingi sana. Lakini mtu aliye ndani ya Kristo, hata kama watamwambia hayo, hata kama watamsema hayo, atayasikia hayo, ataendelea kumng'ang'ania Kristo. Maana anaamini kuna faida ndani ya Yesu Kristo. Mtu aliye ndani ya Kristo anajibiwa
jitahidi kumng'ang'ania huyu Yesu. Usitoke kwenye mstari. Usitoke kwenye mstari. Na nikwambie, hayuko mtu aliyepata taji ya ushindi pasipo kuvumilia. Uwe ni mwanariadha, uwe ni mwanamchezaji wa mpira, uwe ni mfanyakazi yoyote, kuna sehemu unapitia, kuna wakati unapitia, wakati wa shida unapitia, ili kesho utoke. Kubwa na ndogo wanafutafuta, wanarudisha ndani. Mwezi wa kwanza wanakaa kikao, wanasema hivi, huyu ana mizimu ya kwao ambayo ni Mungu. Hivi nanipata vizuri eh? Wanaanza kujadiliana kwamba na mizimu ya kwao ambayo ifanye jamani. Maana yake wameshakata tamaa. Anakuja kaka mkubwa anauliza maisha yanaendelea. Yaani yeye hivi kwa kusema jamani. Yaani nikasuku jamani ila kuinuka sasa. Sasa hayo maisha ya kizaini usiyatamani kuyafikia. Ni bora utamani umalize na kuanua hiyo biashara sitaki. Mungu akishafikia tu wakati wa kuona anataka kuandika na kuanua, anitwae likiendee. Ndio kanuni, usikubali hao wao wanapitia haya wana mateso makubwa. Ila wewe ukajua kwa sababu umeyapitia. Wale ambao wanauguza wagonjwa waliolemaa, hasa waliokuwa waliparalyze mikono na miguu, hawana uwezo wa kufanya chochote. Wanauguza mwaka mzima. Ndio kizungumza hiki kitu wanaelewa ninachosema. Nazungumzia habari ya kujibiwa haraka maombi yako. Ndio pointi yangu liko hapo. Hiyo ni faida ya pili ya mtu aliyekaa ndani ya Yesu. Faida ya tatu, kuwa karibu na moyo wa Mungu. Wewe unapokuwa uko ndani ya Kristo, unakuwa karibu na moyo wa Mungu. Faida ya nne, kupendwa na Kristo. Ina maana utapendwa sana. Nikwambie, mtu aliyeko ndani ya Yesu Kristo, Yesu anampenda sana. Hata wewe mama ulioko ndani ya Kristo, Yesu anakupenda sana. Utakuwa ni mmoja wa watoto wanaopenda sana. Sana. Hiyo ni faida ya nne. Ya tano, maisha ya utii utayaishi. Ukiwa ndani ya Kristo, faida ya tano, utakuwa na maisha ya utiifu ndani yako. Utakuwa ni mtu na nidhamu ya kutii, kufuata maelekezo. Ya mwisho ni kupata furaha. Hiyo ni faida ya mwisho. Utakuwa ni mtu wa furaha. Kuna hatari. Andika maumivu. Yaani kuanzia tarehe 1 tumeanza jana mpaka tarehe 30, wewe ni mtu wa maumivu, una furaha kusikia. Huo muondoko wake. Ukisubiri unaweza kugonga na gari. Unaweza kaona wote maadui, yaani wote nchi nzima. Ukasema hawa ni maadui wote. Maana unatembea na chuki kwa ndani